Je, unazifahamu sheria za mchezo wa mapigano ya fahali? Basi sikiza taarifa hii. Mchezo wa mapigano ya fahali kwa jina kimombo bullfighting ni maarufu sana eneo la magharibi, ila wakati mwingine hugeuka karaha. Mila na tamaduni za wakereketo, mchezo huo fahali asababishapo maafa ni sharti auliwe siku yenyewe kwa kukatwa na wapenzi wa mchezo huo. Basi hilo limetokea hii leo wakati fahali anayemilikiwa na Seneta wa Kakamega Dr. Boni Khalwale alipomua mchungaji wake. Fahali huyo maarufu kama Inasio alikuwa na uzito wa kilo 500 na umri wa miaka 5 pekee. Ndiye alikuwa kiongozi katika ligi ya mchezo huo eneo hilo. Alan Ochanda ametuandalia taarifa hiyo. Mmiliki wa fahali maarufu kwa jina la Inasio, Seneta wa Kakamega Daktari Boni Khalwale, akimkana na kwa lugha ya hapa kumlaani kipenzi chake kwa kumuua mfanyakazi wake aliyekuwa na jukumu la kumchunga. Hii accident imefanyika na kuna traditional way yenye mambo kama hii ikifanyika ambao tunafanya. Tutafanya hiyo, lakini tutampatia mazishi yake kama Mkristo wetu, Mkatoliki wa hapa Irenji Catholic Church. Hatua ya pili ni kuungana na wakereketo wenzake wa mchezo huu. Inasio akidhani ni siku ya kawaida ya kukabiliana na mwenzake, kwani mahanjam huwa namna hii. La hasha. Anapelekwa mbele ya Pilato kwa kukiuka kanuni za mchezo na kusababisha mauti. Inasio. Ukosi. Ukanugan. Kwa mafungamano ya tamaduni za jamii ya Idaho, mauti yanaposababishwa na fahali, mmiliki ambaye ni Seneta Khalwale kwa mara nyingine anamkana tena. Na kisha kumdunga mshale wa kwanza, huku wakereketo wa wenzake waliojihami kwa mapanga na mashoka wakifuatia bila mpangilio, mwenye nguvu akipishwa na pande la nyama unalobahatika kutua ndilo lako. Na unajua bull huwa tunawalisha kitu ambaye inaitwa molasses. So ukimkaribia kama unanuka molasses, huwa anakuja kwa haraka, anafikiri anataka kumlisha. So katika hiyo kustuka, kwa sababu pengine alikuwa amelewa, nafikiri alitisha bull akijaribu kumsukuma na bull akawa na hasira. Kufanya hivi kulingana na wapenzi wa mchezo huu ni lazima, kwani kumwacha fahali aliyesababisha mauti ni nuksi, na kumwacha hai wanaamini huenda kusababisha marudio ya mauti. Kulingana na Khalwale, Inasio mwenye umri wa miaka 5 na uzito wa kilo 500, kwa kawaida kama fahali wengine huwa hafungi kwenye zizi. Fahali wenyewe anasema wana mazoeano na wanawashughulikia, ila hawapendi harufu ya mvinyo. Kuna pembe moja yenye bull ilimtunga direct in the neck, hiyo ndio ilimua. Pembe imeingia right into the neck, ikafungua big blood artery yenye mebleed na moyo akapoteza maisha yake. Mwaka 2020, Khalwale alimpoteza fahali mwingine aliyejulikana kama Pogba, ile kwa ugonjwa wa East Coast Fever. Inasio aliyetenda maovu na kuuliwa alimrithi na amekuwa kiongoza jedwali la mashindano ya mapigano eneo hili. Aidha, wakati wa mchezo wenyewe pia mashabiki wametakiwa kuwa ange, kwani aghalabu wengi wamepata majeraha na hata kufariki. Alan Ochanda, KTN News. Bila shaka hizo ndio tamaduni za mchezo huu.